Bajaji inasimama mbele ya lango la hospitali. Watu wanapita wakijikinga kwa mvua. Kelele za wagonjwa, wauguzi, taa zinazowaka bila mpangilio. Hospitali ya Amana, mwangaza wa matumaini na kivuli cha hofu. Walifika wakiwa wamelowana, lakini moyo wa Jobu uliamini umefika sehemu ya matumaini. Aisha alibebwa haraka kupelekwa leba. Sauti zake za uchungu zikasikika zikikatiza korido. Jobu alibaki nje ya mlango, akitembea, akishika kichwa, akiinua macho juu ya dari la saluji lenye doa za maji, akifanya dua: Mungu wangu, na kuomba mfanyie wepesi mke wangu, ajifungue salama. Dakika zikapita, saa zikajongea kwa haraka. Mvua ikawa muziki wa huzuni, ikipiga paa la hospitali kwa midundo ya matone. Lakini ndani maisha yalikuwa yakipigana. Aisha alilia, akashika tumbo, akavuta pumzi nzito kama mtu anayehesabu sekunde za mwisho. Wauguzi walizunguka, midomo yao ikihema, macho yao yakiwa na hofu iliyofichwa nyuma ya barakoa. Lakini katikati ya jitihada za madaktari linaibuka jambo kubwa. Aisha inaonekana anatakiwa ajifungue kwa njia ya operation, yaani upasuaji. Sauti ya daktari kiongozi ikavunja hewa nzito ya chumba cha kujifungulia. Akawaambia madaktari wenzake aliokuwa anashirikiana nao, anahitaji kufanyiwa operesheni mara moja. Kisha daktari akatoka akamfikishia Jobu taarifa hiyo, akisema kwa sauti ya upole lakini yenye mzigo: hali ya mke wako si nzuri, tunatakiwa kumfanyia operesheni haraka sana. Maneno hayo yakamgonga Jobu kama risasi ya roho. Akajikuta anatikisa kichwa bila kujua la kufanya. Operation, sawa, mfanyieni basi. Lakini daktari akapumua kwa kina, akasema kwa sauti baridi kama barafu: tunahitaji pesa kwanza ndugu, bila malipo hatuwezi kuendelea. Maneno hayo yakamchoma Jobu kama moto unaotumbuka